Na mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba imebainika kwamba samaki wengi katika bahari Hindi kaunti ya Lamu hawavuliwi kwa sababu ya matumizi ya ngalawa badala ya mashua zenye nguvu ya kustahimili upepo mkali wa baharini. Rahma Rashid ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Ni katika kijiji cha Kisingitini kilichoko kisiwa cha Pate, Lamu Mashariki, ambapo 90% ya familia kijijini humo hutegemea uvuvi pekee katika kumudu maisha yao. Kijiji cha Kisingitini kina wavuvi zaidi ya 800, ambapo tulipata fursa ya kuzungumza na baadhi yao watueleze kuhusiana na uvuvi. Bakari ni mvuvi mkongwe, amehuzunishwa kuona serikali imekosa kuwawezesha wavuvi wa pwani ikilinganishwa na wavuvi wa kaunti ya Kisumu. Shida iliyoko kubwa kwa kuwa hatuna vifaa vya kuweza kwenda kuvua nje bahari kubwa, na wala hatuna vyombo mashua za kwenda kuvua nje. Sasa uvuvi wetu ni wahumu humu ndani ndio tunavua uvuvi mdogo mdogo kwa sababu ya ukosefu wa vifaa vya kisasa. Ali Salim Aroi, mwenyekiti wa wavuvi Kisingitini, ameeleza bahari ya Lamu ina samaki wakubwa ambao wengi wamekosa kuvuliwa kutokana na vifaa duni wanavyotumia. Tunasema tukipata mbinu mbadala za zombo za kisasa, nafikiri itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu tumeona hii bahari yetu kule deep sea kuna samaki hawa whole fish kama hawa tuna. Tumeona kwa zombo hizi hatuwezi kuwafikia. Kutokana na mbinu duni wanazotumia wavuvi wa eneo hilo ili kupata samaki, sasa kamati kuu ya shirika la Msalaba Mwekundu ICRC imeingilia kati na kuwapa vifaa vya kisasa wavuvi wa eneo hilo venye gharama shilingi milioni 13. Miongoni mwa vifaa hivyo ni masanduku ya kuhifadhi samaki, mashine za maboti, nyavu za kisasa, viatu vya baharini, vifaa vitakavyowasaidia kwenda katika bahari ya nje. Tunashirikiana na jamii ya Lamu County locations tofauti kwa kuona kuwa jamii imeweza kufaidika na kujimudu kimaisha. Maana sasa at least tuna kupata hizo engine ambazo zitawawezesha kwenda mbali kiasi kuweza kupata samaki wa kutosha na pia kuwa na vifaa kama hivi cooler box. Afisa mkuu wa wavuvi Lamu amesema wana mikakati ya kuwasaidia wavuvi wa eneo hilo ili wapate kuboresha mapato yao, huku akilishukuru shirika la Msalaba Mwekundu kwa usaidizi wake katika idara ya uvuvi. Vifaa hivi especially mitego hii inaandamana na sheria, kwa sababu lazima tutofuate sheria ya Fisheries 2016, Fisheries Management and Development Act 2016. Lazima tuifuate ili tuweze kuhakikisha kwamba mitego ambayo inanunuliwa wananchi ama wavuvi inaandamana na sheria, sije kaalete maharibifu upande ule mwingine. Katika eneo hili zaidi ya tani 5 za samaki kila siku huvuliwa, ishara tosha kwamba wenyeji katika eneo hili wengi ni wavuvi. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka kijiji cha Kisingitini kaunti ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.